Ona huyu mwingine huyu, unahisi ndio mgonjwa wa kichwa huyu. Aki Tshisekedi kama anatoshanaka na hawa wafana yake wapi hapa? Usi mgonjwa wa kichwa huyu kabisa. Ase tuko na nguvu ya kupiga Rwanda me communauté internationale kuna tupuse ku négociation. Njoo fente yenyewe anatapiga bakongomani fente ya mwisho njoo hii. Tunazidiwa, ifo tuitike tunazidiwa. Tunazidiwa M23 inatuzidi. Batu depuis Bunagana mpaka banatafika Mugoma, quelques kilomètres na Goma. Hii vraiment inalumisha roho sana kabisa. Ça fait très mal. Hmm? Bana tukimbiza fasi yote. Ruchuru batukimbize. Bazunguruke biko nazi batu wanazunguruka. Biko nazunguka tu yaba kontra. Manake banapita ngizi ondire bako napita mu Gisenyi au kanapita mu Mudugudu. Njozi banajingiliaka. Ah. Kiana baranza werewera aseme communauté internationale bapuse bafanye négociation. Hamu ya ingizaka hata mai tatu mu Rwanda. Asiye tuona seme na siye Kongo tulinda chokoza Rwanda. Hata mai mbili. Hazi ya kufika hata mfrontera ya Rwanda. Mwatatu mtoshe mabumbafu wa guvernema mabongo. Na mjambo mpenzi mtazamaji pale ulipo, karibu kwa makala ya Pepea nami humu nimo studioni mwa Egg African TV News. Na tunawashukuru wale mnaoendelea kutazama video zetu na comment na share, na pia tunawaomba muendelee kufanya subscribe, endelea kufuata na ujue kila taarifa inayoendelea nchini Kongo. De haine contre nos compatriotes Tutsi congolais, mon gouvernement reste ferme contre tout individu ou groupe d'individus qui tiendrait un tel discours et réitère sa demande à toute personne, organisation ou partenaire extérieur de le dénoncer. La justice congolaise appliquera dans toute sa rigueur les lois de la République aux auteurs de propos d'incitation à la haine tribale ou ethnique. Sur ce chapitre de la prétendue persécution des Congolais rwandophones, afin d'enlever tout prétexte aux dirigeants rwandais qui se sont constitués sans procuration avocats de cette communauté, le gouvernement de la République démocratique du Congo vient de saisir le Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés pour lui demander de prendre toutes les initiatives requises en vue de la tenue dans les plus brefs délais des discussions tripartites RDC-Rwanda-HCR pour le rapatriement de leurs réfugiés respectifs dans leur pays, conformément au cadre juridique bilatéral actuel, aux règles du droit international et aux pratiques pertinentes en vigueur en la matière. Alisema monde skarmushi, onda piga Rwanda, Kagame atalala mupori, nda chenji gouvernement Kagame, nitie ngine gouvernement. Sasa nataka kubauliza, depo alisemea monde skarmushi, alisa fanya nini Rwanda? Alisa piga Rwanda? Akina alitoka Rwanda, alitoka Kongo kaenda Rwanda, male maseremonia wale watusi wali kufaka ku Rwanda. Alienda, tena alienda kwa uficho, anatoka alienda Brussels, alikawia Brussels tena njoo anarudia anaenda Mkongo. Anadanganya bakongomani anaonekana tu bakongomani bazaba yuma. Alitoka tena Kongo directement anakamata ngine voyage. Alitoka tena huko mwa voyage direct Tanzania. Anaenda kunogere train. Munioneshe projet yenye facha alisafanya yake personnel na kairesir bila kusema bali mbloke. Lakini detournement aba mbloke. Kutengeneza anasema bana mbloke. Sasa mimi sijui ni gouvernement gani? Ni gouvernement gani? Nilikuwa nasema niko nataka niwaelezee kama kitu kimoja. Nyinyi hamujajua kwamba vita ikikuja inakuja. Unafikiri kwamba ni mtu mmoja tu inapeleka. Ipelekange hivyo. Vita inakuja inapeleka ndugu yako, inapeleka mama yako, inapeleka marafiki zako, inashika jirani na jirani na jirani mwingine na mpeleka hivyo. Sasa baadaye nyinyi mnalalamika kama masasi nalia masasi. Kuna wengine wameanza kupigwa masasi wako analalamika hawakusikia. Vitu yao imeporwa, mali zao zimeenda kabisa hivyo hivyo kiolela. Alafu wengi wanaanza kukura hizo mali, hawajui hiyo mali imetoka wapi, hawajui kama hiyo mali backfire yake ni nini. Sasa mnaanza kusumbua. Na bado huyu nyinyi anaendelea kuangamiza. Yeye mwenyewe anakula masafari ni mengi kama naongea. Anapiga shoto kulia hivyo. Yeye ni life yake kabisa, lakini wa raia wote wanasumbua, wanasumbulika sana kabisa. Bado nyinyi hamujawahi kuikaa mwikae sehemu moja mfikirie hii kitu ni nini na mtamaliza peke yako. Isipokuwa hivyo,
wewe unaongea utakufa, mimi ninaongea ni hivyo hivyo kwa ajili ya ujinga yetu hivyo. Sasa hiyo ni wajibu wenu, tatua hiyo shida. Kama nyinyi hapo unaanza kupiga hao, wao ni Wanyarwanda, hawa ni Wanyarwanda, kama wewe unaanza kupigiwa hapo kilalamika hivyo, unasema wewe vita imekuja, masasi imekuja mingi, utaenda kwa maji wapi? Ukienda kwa maji utakula chakula cha mamba huko. Sasa wewe kimbileni kwa inchi iko karibu na hiyo inchi. Sasa nyinyi ndio mnatusi hiyo inchi sana, nyinyi ndio mnaitusi kabisa, ati Rwanda inawavamia. Rwanda inatoka wapi inaenda wapi? Itakuja kuingilia Kongo kwa ajili ya nini? Na nyinyi peke yake wakongomani ndio nyinyi mnajisumbua sumbua hivyo. Rwanda inajilinda, ina usalama, inalinda inchi yake, na hakuna mtu ataweza kuingia kwa hiyo inchi achukue hapo ati avamie hiyo inchi kabisa. Wao watakuja kuivamia baada wamekutoa kabisa. Wamekutoa. Sisi miaka na miaka tuko hapo Kongo, lakini hamjatatua hii shida. Na nyinyi mwenyewe ndio mtatatua. Oh, huyu ni Mnyarwanda. Oh, huyu ni nani? Oh, huyu ni... Jamani, jamani. Achana ubaguzi wa ukabila. Muishi na watu wengi sana. Hao wanapiga hiyo masasi ni watu wanatafuta nao amani. Wana watoto, wana nini, vitu yao ni mingi hapo imepolewa hapo kionera. Sasa wanataka amani. Kutokosa inchi ndio kitu kibaya sana kitakuwa hapo. Tuko tura kilio, tuko na kilio sana ya baba Nyarwanda wale kama wa Red Tabara, Batabareva kama Tabaraba, au Matusi, ba androide minembo walenda vamia, walendaga vamia nani? Walendaga vamia generale wetu ya Kutumba, aliwapiga mpaka kawatoa macho. Sasa mie na regreti tu sana kuona gisi ya ba Matusi, ba Banyarwanda, ba Red Tabaraba kama na ba Ngotani. Bako wanachezea minembwe na sie ba wazalendo tu kuweko tena ba huku sidi. Wazalendo ba kusidi bako nguvu sana kuzijaba kunori kivu. Ya, tuko nguvu ya kutosha kabisa. Unatiri attention huko unaongea ni box huko unaongelea watu wako police ya desa kwa walisoma kwa kusoma kwa basage na wako basage una sikisi ni fimu mvamizi. Mvamizi ni nani? Au unaweza kuniambia kama bale bale bila kuna pigana ndio kuna pigana ama mama komando hapo ndio kuna pigana? Berte Bisimwa ni nani? Comme président représentant wa M23 ni Mnyarwanda? Porte parole ni nani? Wilingo ni Mnyarwanda? Tuo tunaongea matete principal zina lepresente M23. Tuone Makenga ni nani? Kan sultani wa village yake ni Masisi ni Mnyarwanda? Tuo tunaongelea nani? Tuache ba preneur, tuache bale bangine ba financier, bale bangine kila mtu kila rebel anakuwa na pea anajidefendre nayo. Tuo ba maimai pale, bara suteni bako suteni na ba maredi tabara bako suteni na mbonera kure bako suteni na Tanzania. Unasikia kutumbeko pale peke yake? Mbona wakimpiga sasa anakimbia Kigoma na ikala kukunywa na anakunywa maji na kuga na mpizini? Eske government Tanzania haijuangi? Hakuna pei, hakuna rebel mwanakuwa na ikala bila kuwa na karansi nyima ka nchi nyingine. Ni ukiniambia mvamizi ni nani? Na ile ndio problem mko mnashindwa kumaliza vita ya Republic ya Congo. Kwa mna conteke ni mvamizi, mnamconsidere comme FDLR. FDLR mumkamati wa Valère mu Republic, Rwanda mwalikia 94 jana. Anafika mpea na tufunza kuchinjana na kukatana jisa likata kwa wabo Rwanda. Tumufanya ni Kongole. Metuite sultani mweko na village yake. Iko na nimuami mwale village yake. Iko na baba na wajupu mwale village yake. Ye tumuite mvamizi. Uko fu? Takuona uko fu? Mvamizi na manisha nini? Tuachane nele ujinga na upumbafu, hakuna mvamizi. Tuko na rebelio mrepubliki. Sepurukua yeye nani? Sepurukua yeye nani? Kisegeti kila siku wanafanyaga reconciliation Kenya, Angola, juu ya nini? Juu ya hiyo kuonesha kwamba ni watoto wa mwingine wanabaraji manifeste. Mevitu yuko wanataka kusema vina hata maana, vile yuko naongea sioni hata maana. Tuolere, tuatimba maboko ikiko kabisa. Kutera uyu kiana. Major Lengos uyu kiana witwa shuwa shuja kombata muhamu shuwa muhamagala bishake bishambuki inali fruye bishake bishambuki vya mbere kenye kia wana kabaka nakabaka liriku dizie mrejo halira kikenya kagendi hulusaya baboshi tugeti wako leneri mingi mafuri gabisha kibisha mbuke naba majoro naba nabandi na ya
ariri parmi shuwa shuja kabisa ndavyo simbwa na kwetaka fuha evita alira muho plato wetaka imangisi zuba nyezinda tuino aliko unwa unuyinga liyaka guwata abanyarwanda batanu bagweti baga bagara vitaye makanika mwali na Escort umwa makanika na chef mugumo wa kizikongole byokulya umwa magara nguye yako bwali reka huna anabagwata banaba manula mpaka auvira bali kubirode sasa kuoko abanyarwanda banaba lulunga na mukabura bakayandika ku marezo sosyo bakibasumba bayandika mukabone bikalenga basi diaba lalusiku dimanche agweti agashaga imuravya bamtega mbiskate pasko kwa mabamnika bana yita basoda balinda nabandi banakomereka nga munana basi naibu nisiruko masika kampata buligo na ye anafu tuishi yonjira tugalenga tuishi yonjira tugalenga tolere Mungu ikatuwa ya wanatuwa la mpangu ya Mungu itaweta makosa. Haliko tu ihangani. So Jeff, kuhuma nefamie ya washaka kibwene mwemdiri ya ho mgende ku sektere. Sektere gire msi umweko kwa kegumanuke kuhiji havira. Havira ahiji zikuwa iwaraka aliri jama yake. Piske tuhiji kijeshike Kongo. Limso damu fomba takiweti valere koko ngamwa ngakengera kera batuhangaisha wenene kuba na bitu bingi abafwa ba mapete mingi aliko kuba nakizama batuhangaisha mama bakubera ko ndakiyo depense bakigweti yabanga kigira mubini kwera munde lugulu ndaye morgeri rihowe bagire msiba manule amanuke tukaiji mzika abaraka antuka mugire msimu ike kusektere munda general bagire msimu wa manule abaru ndibohe ndaye msoda wabu kiri anga babu msururu mzi kwa muho plato boshi wa mtu walwe burundi inaji kwa muwa afomuliru murundi mungu mabagana manule batu manule rino yu mwana witu tuishi msezera ubo mwisho koko koko mie niko naambia watu tulishi na watusi miaka mingi muda mrefu ni bandugu zetu ni bajirani yetu ni vyote ile maluofu miriki kovo mirangi bwito ruchuru masisi goma bale batu walikuwa pale muko batu wenyewe walizaliwa pale na bababa yao na bababu mubale batusi muko siri ke kwenye waliendaka sawa wakimbizi mu Rwanda ama Uganda, Tanzania, Kenya partu o monde muko siri ile kizazi ili itachaka tu inyamaze ipoteze historia habita kuwaka na wakati nye walitoka mukongo wanavuka kwenda Uganda, Rwanda walikuwa nakuwa aregistre kama wakimbizi na sio zini na barekonetre sawa bakimbizi refugee kongole wewe wakati unakuya katalo si haiko ba kongole mako nata sema na sio zini UN ilidanganyaka kubandika sawa ba kongole oro ile kitu UN haitaitikaka kusema iji contredire dunia itaishaka haita itikaka kusema ki inarekonetre ni kweli hawa tusi ni Banyarwanda. No, oru ayo njuli ba registraka kuma frontiere. Sawa refugee kongole. Sasa, leo unataka ikubali maneno ya kisekidi ya sen diyo ni kweli ni Banyarwanda. Sasa, ikikubali, maki na shikontredire binye ilifanyaka, juwa njuli ba registraka, sawa ba kongole. Na ni kweli wakua natoka mukongo, wana kimbia wakua nda Rwanda na Uganda na Maburundi partu o monde. Batoto washazaliwa kule wanazaliwa. Unaanza batoto wanazaliwa wanabambia nini? Kwetu ni Kongo. Tulinyanganywa fasi na watu walitunyanganya ni tribu fulani ni hapa na government. Sasa
vitu saa vile kuvitoa ni kuungana na wale watu, tunapendana nao, tunaishi dale bo. Ile tu njia muhimu. Mimi vitu ya utribalism vya huku havitajenga ile inchi na watu watakufa hadi dunia itaishi. Mtu si kama narudia, tunaishi nao sawa sawa sisi tulikuwa naishi. Ale, government ya sheria zako. Kila mtu atarespekti ile loa, mtusi, muhutu, mundande, muhunde, munyanga, mutembo, kila mtu atarespekti ile sheria. Mwa hata respekti loa ya leta, unamtia kamba. Huko unaona, mtusi atalipa taxi, muhutu atalipa taxi, munyanga, mundande, mtu wote atalipa taxi ya leta. Tia sheria, mtu matabagua mwenzake juu ya sura, ama juu ya rangi, ama juu ya dini, ama juu ya vitu gani, ule unamfunga. Ile ndio sheria ya leta inapaswa weka pana kugabula watu. Sasa guvernema sijui kama abo njo ba maimai, guvernema kama njo ba zalendo, guvernema kama njo abo njo sasa wenye ole batie baunge batu tukue ini abo njo kuna kreye mabitu mwa vya huku. Na kama unasema mtusi kuna avantage mu Rwanda, sasa mundande ana avantage mu Uganda, uoneza mkonjo kakamata pufuare ya Uganda leo mkonjo mundande anaweza jikuta ya mu Uganda, sata jikuta sani kwaki wale ba Kongo ba bandundu muangolo na yakisi ni barua nabo kule wanashikamata saa kwabo. Ile batu yote tribize ziko kuma frontiere ze zinagusana ngambo na ngambo zinakuwaka na ile kitu. Muhutu sabi ya nemana likuwa kupufuare ba Muhozi ba kapitene kabunga ba nani balikuwa na maentere mu Rwanda. Ile ni normali leo habana juu mtu, ile ni normali muache ile vya vitu ya ubaguzi vya goshi droati vile tuviache. Munande ukienda Kasese, Bwera, Mbondo utakutana banande bashia jenga kule na bashia geuka bakonjo bashia geuka vyote na bako na maprofi za ngufu kule. Sasa mtu sinjo unataka fata fata we naona tumekomala nabo, nimezaliwa niko naona mtusi. Mimi naona ni hatari kabisa. Inaonekana Mungu wakati alimfukuza shetani mbinguni, mguu wa kwanza wa shetani alianza kanya kwanza mkongo. Juu ni maajabu sana, watu wanakiwa wanagombania panya, kula panya. Si maajabu hayo. Inchi zingine kuku zinashinda watu, ziko zinatafuta nani atakula kuku inchi zingine. Nani atakula kuku? Mabarabara kuku zinachomewa 5-5 10-10, 5-5 10-10. Unaoza ndo natafuna, lakini bengine bangeka bakula panya. Ini mikoshi kabisa hii. Kama sia mikoshi ndo hii. Ni karoti na tabla ni ganga mwano igangu fuli rukajoga wote kime. Nisema kwa mnasalimu wa mamre yote ya grupa, nasalimu wa autorite ba chef kutimie, bila kusahau muami wetu wa wafuliru. Mimi ni karoti, nisema kwa mba nikuye hapa kwa grupa ni felicite ba autorite benye vali soutenir appel ya chef de l'etat wa republika demokratiki du Congo, kwa sababu chef de l'etat ameshanje couleur ya kubali kwamba Congo demokrati ni ya ba Kongole yote ambao kwa republika ya Congo. Na kasema kena kuja kuremerci chef de l'etat ambati ambaye anasoutenir combat ya tulikombatre pendant miaka plus de 10 ans. Tunakombatra kai probleme ya kabila, kupiganisha kabila nyingine, na kusema kwamba hakuna kabila itakayomaliza kabila nyingine. Vraiment mimi na remercier chef de l'etat on behalf na fasi ya bakongole bote be walikuwa wanapata shida, be walikuwa wanaumia, be walikuwa wanapata perte, be walikuwa wanapoteza maisha yao, be walikuwa wananyanyasiwa, be walikuwa wanazikwa wazima, be walikuwa wanapitia shida, watu wanakosa kuelewana, mtu wa Minembo afiki Uvira na akipia ilifuwa kwa skorte, mtu wa Uvira hafiki Vijavo na akienda ilifuwa kwa skorte, mtu wa Masango hafiki Lemera ilifuwa kwa skorte. Vrema mina remercie chef de l'etat kwa hii appel yenye alifanya. Me ata tutaungana, tutapendana, tutamaliza hii probleme. Tukua tunaomba hizi vampires ambao zikuwa zina kreye mahene, ambao zikuwa zina kreye kukula batu, ambao zikuwa zina kreye kupie mali ya watu, ambao zikuwa zina kreye ma problem kwa grave na kwa kiselere mahene, awa watu lazima wachukuliwe atua. Watu wakuomba kazi kwa chef de l'etat, wakikuwa na kazi waende wanakupe watu wenye Mungu aliumba na akawafanya kwa wakongole. Haiko wao ndio walijifanya kwa wakongole, ni Mungu ndio aliwafanya kwa wakongole. Chef de l'etat ilifo kamati atua ya ile kitu.
na naremercie sana kureconnaître que non mzalendo hawakuipatiaka origine mzalendo bali patiaka fait mzalendo. Na remercie le kitu vraiment coup de chapeau na kila kongole mwenye aliua hii na akasikia appel la chef de l'état ai soutenir kama anapenda nchi yake. Tout le monde ensemble tujenge nchi, tuwe kwa pamoja, tupendane, damu imwangike imetosheka, tusikilize sauti ya chef de l'état. Vraiment merci, kila mwa alisikia a soutenir sauti ya chef de l'état. Voilà, merci ni karoti. Onege kiugo kizira msimamo. Kiugo kude tanda abo basoda tugwete bangashurika ya bagurupe zarme. Ndabo basoda tugwete, nye hekera ngaji inamana nauna konda abo basoda tugwete. Felix yakaji gendi lola mu mude ponda abo basoda kirikiri. Iyo munda ngui kazi muforme abo soda ndabo bali yohe. Akaji wana kunanga ndayo efektifi abo soda gwete wali banini. Nabandi wali koko koko bakulira lira amasu. Haliko kiwere tagwete abo soda nga abo soda nyene. Abagaba yangabyo shwa piti problem. Piti problem. Piti problem. Bano bo ba biloze bishambuke na batu igwanyo bano balira hano haluguru bano. Yeah, petit problème balira lakini ndaba soda tugwete. Awonanga na huno msaada handi. Na yabo bageni huno msaada tibtirengu berwishi. Atibtirengu berwishi. Na mnyako balira bagwete bagayifujanga na kobanga bahamagala bagwete bagalangiza obrokera bakayivu obroho bwo kyugo. Sisa galero babagwira bayingire mohe. Hamleke ga igaba sakwe ruze. Tuwakizilola kumasu tukaba kuhala tukaba observateur. No kuyandika gavitavo mama we yeah. Ewe bagendi reta kugeni kongoze viugo vyoshi viishe eka viishe kama mtakalala mwavo na kwa Rwanda na Uganda bakaluira kandi ya aksa ngani kama takafungula hobandu wafungula habandu mwavo angavu nyegere sina yabo tukayovwa. Ewe umurundi no mnya Rwanda msoto umurundi no mnya Rwanda wanaba vike muna ningu makonanga bagendi lua wataka watehi ndukirana sawa tukabibona na amasu katazija likali njira mama we mundu kuna vyala iya kitangaza kino kweri kitangaza nasomerwa nasomerwa ugabonaga hawa generale na mapete madukula madukula Faransa kingi kamtalete kifaransa kijili terano lugulu kubano baba ba, magrupe zarume kifaransa kiri na homo mfukon mama wa umsoda angaluala masu anashubi waka andia kiri msoda akola kuyambala madineti anakiba kiri msodoyo ipi. Na mjambo mpenzi mtazamaji pale ulipo, karibu kwa makala ya Pepea nami humu nimo studioni mwa Egg African TV News. Na tunawashukuru wale mnaoendelea kutazama video zetu na comment na share, na pia tunawaomba muendelee kufanya subscribe, endelea kufuata na ujue kila taarifa inayoendelea nchini Kongo. Langu jina ni Gena Bele.